Hello guys, welcome back to my channel once again. So today I'm going to show you a car enye unafaa tu kufunga macho na unakuja unainunua immediately. Sawa sawa. But before niwaambie more about this car, kindly subscribe to this channel inajita Wadiki Auto Trading. I'll really appreciate your efforts to promote this channel. And the promotion is through subscription. Sawa sawa, it doesn't cost you anything. You just subscribe, at least when I post new content, you'll get to see it. Sawa? Yes, so this car yenye nasema unafaa kufunga macho ununue ni Toyota Corolla Axio. I know in some cases unaweza kuwa unapenda Toyota Corolla Fielder, but hujafika bei na unataka gari kama hiyo. So Toyota Corolla Axio ni Toyota Fielder, ama niite a sedan version of Toyota Fielder. Sawa sawa. Wheelbase bado ni the same, it's only that D ni sedan, Toyota Fielder ni station wagon. Sawa sawa. Yeah, so unaangalia gari venye kofiti. Kwanza ziko white, niko na 4 za white, beige interior zote, gari ziko fiti sana. Kuna hybrid pia. So kama unataka hybrid hiyo ni around 1.85, ukitaka hizi standard ni 1.7 million Kenya shillings. Hizo zote ni bei za kuongea. So unaangalia ziko kadhaa, unaona kama hii hapa, hii ni entry level though. Unaona haina daytime running lights, but kakona ka aerial kazuri hapa. Yeah, tuangalie ingine ya pili. So hii pia ni kazuri, gari kofiti. Yeah, this one is not the hybrid ni yenye kwa nyuma yake iko poa sana. So acha tuchungulie tuangalie huko ndani how it looks like. Yeah, so unaona gari yako hapo, unaangalia ndani venye iko. Iko very similar na Toyota Fielder, so it's nothing different from what we are used to seeing. Toyota Fielder na gari iko same. Iko na hizi grey finished chairs. Sawa sawa. Iko fiti, hii ni gari poa bana, unaweza chukua hii ukatesa nayo. Alafu nimeona mtu mwingine mwenye amesema hapendi hiyo look ya hapo nyuma, but mimi nimeona somebody very clever ameiwekea ka spoiler kama ile ya Nissan GTR. What? Niko najiuliza ni Axio gani? Jaribu siku moja ujeke Axio uweke ka spoiler kama ile ya sports car, uone kama ya Subaru na hizi ma GTR. This car is nice. I wish I could have taken a photo of that car niwaonyeshe. Ameweka spoiler, hii gari inakaa fit, hata uwezi jua ni Axio. Anajua watu wapendi hii ka matako kamekatwa hivi. Sawa sawa. Ah, ndio hii hapa. Hybrid version. Wewe unataka gari nyaikunywa mafuta, gari kofiti, fuel economy iko tu sawa, then unaweza kujia hii hybrid. Sawa, hybrid gari safi. Nimeona watu wengi sana they like this hybrid. Ukiwa kwa jam, engine yako ina stop kidogo, at least the EV engine ina take over, at least itakusaidia ku save fuel. Engine yako haitakuwa ina run for no good reason, ina kukunywa mafuta. So ukiwa na hii EV, at least itakusaidia sana sana sana. Alafu being a 1500cc pia itachangia ku conserve your fuel, haitakuwa inakukunywa mafuta mob. Itakuwa imekuchunga sana mambo ya mafuta. Haya, acha tukuje tuangalie nyingine hapa. Hii nyingine naona mtu alikuwa ameipika kidogo. Amekea tu alloy wheels, zingine ziko fiti sana. Look at this one. Hizi alloys ziko poa. I can genuinely say I like it. Hizi zingine zote ziko na normal wheels ama ni steel wheels. Sawa sawa. Yeah, this one iko na alloy wheels, kitu iko safi. Hii gari unaweza chukua ukaipimp the way you want, especially sasa hii gari itakuwa yako. Alafu naangalia tail lights zimeadjustiwa, zinakaa vizuri sana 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 sana. Okay, so if I would I were you, I would go for this Corolla Axio. Alafu naweka adjustments kidogo, itakusave mambo ya mafuta na everything. This car doesn't need much. Nana njui Toyota Corolla Fielder. Why are hizo si gari za kuharibika? Unless kama umeshindwa tu kumaintain hizo gari ndio utapata kama imekuharibikia, but on a daily basis these cars are good. Kwanza ukiangukia ile ya 1300cc utakuwa umeweza mbaya. Sawa? Alafu there's a car hapa yenye nafanya at least nikaonyeshe kidogo. Hii ni Mazda CX-5 ya 2017. Angalia venye iko fiti, sawa. So kama unataka kuona a video of this car, ingia tu kwa hii channel yangu, uangalie my posts, utaziona hapo kuna Mazda CX-5. Hii hapa iko na 20-inch alloy wheels. Alafu naangalia hizi alloys venye ni premium. Sawa. Acha niwachukulie a glimpse kidogo of the interior, though tume divert from the main course. Sawa. Angalia hii hapa. Iko na leather seats. Ni gari iko fiti bana. Gari iko fiti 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 sana. Angalia hapa, kuna leather. It is a nice car. So if you want to see a video of these cars,
wewe ingia tu kwa hii channel, ziko kama zote. Nanga 65 na Nissan X-Trail na hizo gari zote ziko on my channel. So ingia hapo, subscribe and watch. The best thing you can do is subscribe so that nikipost anything zina pop hapo unaiwatch. Sawa? So chukua hizi Corolla Axio, itakusaidia sana kama wewe ni Mkenya wa kawaida, unataka tu gari ya kutoka home, kufika kazi, ufanyafanya nini. Sawa? So it's no harm. Thank you so much for watching to this point. Na kama you enjoy my content, kindly subscribe. Sawa? Gari zingine wana post alafu naweka tu video, at least you get to enjoy. Na zingine kama hizi ni lazima tufanye fanyie sales kidogo ndio utapata tunaongea sana. Sawa? So I really appreciate your efforts on to subscribing on this channel, but more followers, at least tukiweka content kana songa. Sawa? So thank you so much. Acha tumalizie kwa hii Toyota Corolla Fielder. Toyota Corolla Axio, sorry, I'm used to Fielder. So I'm going to do a video of Toyota Corolla Fielder WXB with a roof rack na pia iko na sijui kinito nini kabaket kako hapo juu sijui ni ya nini. Sawa, alafu my number ni 0711 431 667. Sawa, so piga hiyo number utanipata. Thank you.